alistruggle, alikuwa ananiambia Clara, siku moja ndakuwa naamka asubuhi nasema morning na kisha like 5k. But siku hizi naona inatendeka, naona kitu alikuwa anasema ina happen. So hiyo siku alirehearse, hakulala by that. Alisema isho Clara, lazima ni change familia yetu. By that life ilikuwa rahisi. Alistruggle, hiyo shaka akaenda akaniambia kwanza sikufikiria hiyo siku tulikuwa kwa nyumba. Alikuwa anaomba Mungu sana, Mungu sana ugaubini ampe tu interview. Yaani ampe tu interview tu moja, yani amweke mjini. Actually Mungu akatenda. Ile ugaubini alimuita interview ya kwanza, akaperform vizuri, tukaona nini yake ikatubamba, tukacheka kama familia. Dad was excited. Yaani hiyo interview ikatrend sana, ikamweka mjini. So vile ilitrend. Haya, sasa kama una watch hii and sio umesubscribe to the YouTube channel and so you subscribe. Hello guys, my name is Martin Dean and I have two beautiful ladies here. There are two missing here na kuna wengine wako hapa. This is them on Facebook's beautiful sisters. Wacha watakuwa na introduce, watuambie how are they feel, how they are feeling being today being a very big day for them. Wacha tusalimie. Huyu ni nani? Huyu ni Vicky. Ongea kwa sauti. Ai. Oh, okay, Vicky. Vicky. Yes. Vicky, kati ya wewe na huyu nani mkubwa? Mimi. Huyu ndio mkubwa. Yeah. Nice. Okay, what are you doing? I'm doing good. Uh-huh. I'm excited for sure. Ehe. Uh-huh. Yeah, kuona sisi yetu amefurahi, pia sisi nasi tunafurahia. Ehe. Uh-huh. Yeah, so hii ilikuwa sherehe yetu. Mhm. Imetufanya tumekuwa excited the whole day. Actually we are very happy. Uh-huh. Yeah, kwa wale wanamsupport, tunawashukuru sana kwa sababu ni kwa sababu ya nyinyi hapo na nguvu wakati huu. Kabisa. Yeah. Uliwahi fikiria kwa maisha kwa familia yenu? Ah. Kitu kama hii tai hapa. Wacha hata kufikiria kitu kama hii hapa. Mimi si kwa hivi kidia ndakanyaga Nairobi, lakini kwa sababu yake yeye alinitoa huku na akanipeleka Nairobi kwa sababu yake ananilipia shule ya Nairobi na soma Nairobi. Yeah. Wow. Huko mimi hujaifika Nairobi? Yeah, si kwa nini maifika kwa sababu yake alinilipia transport ya nikimaliza hivi form 4. Akaniambia Vicky ukuje hata kama sina kitu wewe kuja. Yeah, nikaenda. Yeye ndiye alinilipia na yeye ndiye ananihost. Wow, nice. Yeah. Before tuendelee, acha huyu atusalimie. Wow, amevaa brand ya demo wa Facebook, eh? Sasa. Poa sana. Eh, warembo. Hebu tuambie unaitwa nani? Ajita Clara. Clara. Yeah. Wewe ndo Clara nasikia kwa videos. Clara. Ndio Clara. Eh. Yeah. But butu ambi unafanya nini? Uko shule bado tena? Yeah, nasoma Sangalo. Sasa inajita De Bungoma National Polytechnic. Nafanya General Agriculture. General Agriculture. Yeah. Uliamua ni ushamba. Mimi ni shamba. Na wewe uliamua ni nini? Ah, nafanya health, nafanya pharmacy. Pharmacy. Ah, wewe ni daktari, akili kwa hapo mingi. So wewe akienda, wewe akikuwa mgonjwa, wewe unamtibu. Namlisha. Sijembe mkate. Wewe una stress. Yeah. Na huyu kitaji food, huyu anakushughulikia. Eh. Yeah. Anyway, wewe pia utuambie, did you ever thought of something like this happening in your family? No, sikuwa hii thought, but namshukuru Mungu, ameweza kufanya mambo kubwa yenye tukutarajia. Saizi demo wa Facebook wanatusupport sana. Sikujua tutafika umbali huu kama familia, but saizi namshukuru Mungu, ametufikisha umbali huu. Demo wa Facebook alifanyika mtu wa maana sana katika familia yetu. Saizi tunamwita ndio breadwinner. Breadwinner. Katika familia yetu. True. Jua ametuinua, anatusupport kimasomo. Tukua shule, hiyo ndio watu natambulia kumcall before to call mzazi. Tulikuwa tunasoma na Isangalo before apate chance. Apate chance. Yeah. Na maybe siku gani by the way nataka mniambie siku gani mliona clip ya kwanza demo ya Facebook mkaona hey my our sister is making it in life. Kwa kwanza aliperform na Chofri. Yeah. So tukajua talanta iko ndani yake. Lakini vile Chachili alimpea nini show ya kwanza Kakamega, akaperform yani. Acha niseme hiyo ndio ilikuwa best perform yake na ilikuwa mara ya kwanza. Tukajua hii courage ni ya comedy. Daddy akam encourage aendelee hivyo kutafuta hizo mashow. So akawa anatafuta Chachili ampe mashow kumpromote, Chachili akampromote. Na hivyo ndio ameendelea na anaendelea kuwa mkubwa. Tunashukuru Mungu. True. Yeah. For real, before ende show Kakamega, tulikuwa tunasoma na Isangalo. Ali struggle, alikuwa ananiambia Clara, siku moja ndakuwa naamka asubuhi nasema morning na kisha like 5k. But siku hizi naona inatendeka, naona kitu alikuwa anasema ina happen.
So hiyo siku alirehearse ya kulala by that. Alisema isho Clara lazima ni change familia yetu. By that life ilikuwa rahisi. Ali struggle hiyo shakaenda. Akaniambia, alikuwa ananiambia juu nilikuanga na kuanga prayerful by that. Alikuwa ananiambia Clara, niombe, niombe. Akishafika hivi show before aingie stage ananiambia Clara niombe niko na stage. Akishatoka hivi ananiambia niombe. Hadi saa hizi akienda show ananiambia Clara anaenda show mali fulani niombe. Ndio anajiunga huwa anakuwa prayerful tukua shule tukua tunaomba naye. Sasa ni mtu alijituma sana kwa hiyo show ya kwanza ya Churchill. Na akapafeti ule alikuwa anataka. Nice. Yeah. Na alishikana na mtu anaitwa Oga Obi na amemsupport sana sana. The first day you guys saw them on Facebook akifanya clips na Oga Obi na mliwahi fikiria kitu kama hiyo pia? Ah, kwanza sikufikiria, siku tulikuwa kwa nyumba. Alikuwa anaomba Mungu sana Oga Obi na ampe tu interview. Yaani ampe tu interview tu moja, yani amweke mjini. Actually Mungu akatenda. Leo Gobina alimuita interview ya kwanza, akaperform vizuri, tukaona nini yake ikatubamba, tukacheka kama familia, dad was excited. Yani hiyo interview ikatrend sana, ikamweka mjini. So vile ilitrend, akaomba more opportunities, aendele kutana na Gobina. Hiyo sasa ilikuwa maombi yake na tunashukuru Mungu mbali huu, aki Mungu ametimiza ndoto ya moyo wake. Yeah. Na ebu ni ukirudi pale amekuwa na Obina pia, si ndio? Yes. Na maybe kitu gani umependa sana? Ni demo wa Facebook ni mtu aina gani nyinyi mmekaa na yeye sana kwa muda mrefu? Wacha tu ya tuambie. Demo wa Facebook ni mtu wa huruma. Mtu apendi mtu apitia hali ngumu. Alafu tena ni ule mtu wa kusaidia, akikuona na shida anakusaidia. Kama kuna uwezo anakusaidia hizi kuacha kupitia hali ngumu. So ni mtu wa aina hiyo. Na nani comedian kati yenu wawili pia? Ama ni, dada alisema nyinyi wote ni makomedian. Nani comedian kwa nyinyi? Anakaa huyu ananikaa. Okay. Hapo kwa comedy ningemwachia yeye ashikilie hiyo part. Acha tushikilie hizi part zingine. Yashaleta fun kwa boma, we are happy. So unataka kutuchekesha tena? Okay, enough. Okay, a message to Oga Obina. Acha tuanze na huyu. Muongeleshe. Oga Obina, thank you so much. Shout out. Okay, Oga Obina, thank you so much na kushukuru kwa kusupport sister yangu. Yeah. Wallahi umemfanya amefika umbali huu. Wallahi Mungu akubariki. Thank you so much. Nice. Ongea na yeye, twende. Amefika. Oga Obina, thank you. Welcome home. Kwanza ndio anafika. Karibu nice sana, tunakupenda. Wow. Wow. DRS Steve. I take this humble opportunity. My pen is dancing perpendicularly to this benedicted sheet of paper. Hey! My pen is dancing perpendicularly to this benedicted sheet of paper. Hoping you are fine. I like your dimples. Mimi niko na dimples. Sawa, ndasoma. Asante sana. Bless. Patia mwisho. Naisoma. Haya, hando wa nyoba weko. Hando wa nyoba. Besha shirana. Ateke. Oka haha. Oka gwele kendo. Hebu tusalimie former government. Hawa unajua alikuwa deep state, alikuwa hapa Matenda. Siku hizi tunateseka nao tukisema reject. Walifikiria haitaisha. Saizi pia kuna sisi wakisema mto mastu. Hata wanyo yinji ndio sasa kuna chafa. Sini watatu nini deep state, nima no muna kula tenda. Haya, tuende tusalimie wale hata wanyo wako kwa nyumba. Eko, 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 eko. Let's go.
nisichoke, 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 wewe, wewe. Nitadisi Ebina ama nilete Bobby kwanza. Nitadisi Ebina ama nilete Bobby kwanza. Nitadisi Ebina ama nilete Bobby kwanza. Wangapi anasema Obina? Wangapi anasema Obina? Wangapi anasema Obina? In one to count for ten. Let me just sound it.